Mwanchwa umurikire kwa TV anyara kubango kumanyari alo birgo uchi wakoreka na boigo aya anyara kubango wakoreka na nitukuri yara yaroni gawa guatani na boigo abati nendebe chiko sori chiri achi skuru chiri sekondere na manu kuruwa seri jone iga ya Nyanza wanya kwa wabahu ikirana segeti kiri ya kiagusi stadium na boigo a segeti kiri ya kardinal Lutunga asa skuru ya bambura ya Kisii mwigo yukuro tota chiko sori ya chiga chira chiko wakoreka na kubwa wanyane kauntiko ya Kisii abubo na wala chiko kori ya chiko sori ya chiko chakira chitariki kianda chiko ika chitariki ikumina isato chi wiki ego chumuti nyugato na kabere na nyonge kaunti ya Kisii mwigo nigira chiko wabanyane ama mire na iga sensi mire ya nationals na wala iga regionals wakura wana otieno lo yoro regional chair na boigo muriki se regional level tomo diambo niko wanyara kukoba wabahu ikirana tumezunguka kwa venue zote, tumekuwa kule Kisii School, tumekuwa Cardinal, hatimaye tumekuja hapa stadium. Na ripoti yetu kwa upesi ni kwamba the preparation is okay, the fields are good. Hata hii hapa Kisii stadium tunaona inaenda vizuri. Tuna imani na local organizing committee kwamba by the time tunacheza kiwanja itakuwa safi. Otherwise tumeona viwanja ni mzuri, tumefurahia. Tunaomba tu tujitayarishe vizuri ili tukue na michezo ambazo zitakuwa za furaha. Tunajua Kisii pia kama county itafaidika, Kenya mzima itakuwa hapa, kwanza Nyanza mzima itakuwa hapa, alafu Kenya mzima itakuja. Tunajua watu watakuja kuona Kisii, wakuja kuona Nyanza, kwa hivyo kuna faida mingi. I want to say that we are preparing for the regional games and at the same time we are preparing for the national games. We are expecting the nationals to be here in August, but for now we can still talk about the region because the region is here by next week. We are starting our regionals from 9th up to 13th, and we expect that we should be able to have a very good championship in Kisii. We have walked through all the grounds, we have moved to Kisii School. We are going to have two pitches for soccer in Kisii School, and the other pitches would be at Cardinal Lutunga High School. We are only going to use the two venues, but we'll also be able to use the stadia so that it can be able to help us accommodate the crowd that we have within Nyanza. Soccer is loved in Nyanza and we want to give them the best. First of all, I want to thank the officials of the Nyanza Regional Sports Team who have found it good to come to Kisii. Kisii is in a flurry of activities. We will be having the ASK show starting some few days from now. And as you rightly said, we have put a lot of energy in ensuring that this pitch is one that is going to be used, especially in addressing the finals. I hope you don't have an option for finals, except the pitch where we are. That's where we are putting on day and night. The people who work here in shifts at night, if you could come here, you could see water spraying on. That is why here it's still damp from the issue of spraying the whole night.